Happy son, you good? Bwana, mimi niko poa sana. Kizazi sana, eh? Sana. Nani wewe ambaye umeimba kwa hisia sana huko kwenye dekezo? Hakuna. Unajua wimbo ulitoka kipindi ambacho nimetoa baraka kwa wazazi wenzangu baada ya kuolewa. Unajua mimi na watoto wawili afu na wanawake nilioza nao wote washaolewa. Kwa hiyo baada ya kutoa wimbo wengi wao walikuwa wanajua kama nimerusha dongo. Kumbe simu za usiku. Kumbe amna, mimi nilitoa tu kama wimbo na nashukuru umekuwa na mapokezi makubwa sana. Moja wa wimbo wangu ambao najivunia umenifanya nionekane Mbosso kani. Yeah. Yaani yule Mbosso ambaye wananchi walikuwa wanamtaka siku nyingi. Mhm. Na dekezwa, naweza nikasema alele picha yake hadi kuja kufika kwenye nipepe. Yeah. Yaani ndio nyimbo ambazo zimenifanya kwamba sisi tunamtaka Mbosso kani. Mhm. Sio Mbosso wa Mwafrika. Sawa, African voice tunamtaka mwili. Mhm. Eh bwana. Sawa, lakini katika ya hao watu wako ambao walikuwa wameza nao wazazi wenzako, inaonekana kama vile pia gani unavyosema kulikuwa kuna vijembe unavirusha na ikaonekana kama vile kuna simu za usiku bado zinaendelea. And this time inaonekana kama vile Mbosso amepata mpenzi wake na ambaye hataji kuendelea kusumbuliwa na simu za usiku kwa sababu tayari sasa hivi uko na mpenzi. Hapana, sio kama lengo langu lilikuwa hivyo. Mimi yangu ni kujaribu kupeleka ujumbe kwa hadhira. Sasa si wasanii tunatumia sana zetu kufikisha ujumbe. Kuna watu ambao kwenye mapenzi wanafurahia mapenzi yao lakini wakikumbuka yale waliopita. Wanaona pumbavu kweli yani. Ulikuwa wapi siku zote? Unajua hizo. Kwa hiyo ndio unaweza kanajitapa kwa namna hiyo kwamba mimi nilipo sasa hivi niko mikono salama. Bahari haijachafuka bwana, imetulia kabisa. Nani huyo ambaye uko naye mikono salama? Kwa sababu inaonekana sasa hivi ilipotoka ni pepea zimefeni ni kama vile tena ni muendelezo. Kwamba sasa hivi bana nimepata mtoto, inabidi azime feni aendelee kunipepea. Amna. Na verse yako inaanza kwenye nipepea, unajua inaanzaje? Mwanza kuimba verse ya kwanza. Nipunguzie kidogo hiyo italitoa. Asante. Ewa Allah, Mungu kanipa. Mungu kanipa. Bwana ngoja. Ewa Allah, Mungu kanipa nilichomwomba. Mashallah, raha. Na wala, sishiriki huba tulimenisomba. Nala. Jamani raha. Nitakulinda kwa kunuti, nitapigana jihadi, pendo liwe madhubuti, wasingie waganga, wapambe viburu shuti, wape chai kwenye jagi, yetu tamu biskuti, wasitie mchanga. Nani huyo? Penzi letu basi kelika bomba la mbele. Di. Kilichoombwa kimepatikana. Amna. Ilikuwa inaonekana ni kama vile message maalum unaishare. Wewe ndio unaamini hivyo kwamba Mbosso baada ya kudekezwa sasa, baada ya kuwasema wale wanawake wale ambao akaamua sasa apepele. Amna, ni nyimbo. Na sasa hivi nimegundua kwamba watu wanapenda sana nyimbo za mapenzi, wanapenda sana kupepeana, kufurahi. Watu wanakujibeba pia. Ndio nyimbo ambazo watu sasa hivi wanatamani kuzisikia. Kwa na mimi nikaona niende nao mule baada ya kuadekeza, nikawaletea kiyoyozi. Kiyoyozi nikawazimia bwana na fimbo. Nikawaletea kipepeo tupepeane. Lakini ni kweli sasa hivi una mpenzi. Though inaonekana haupendi sana kumuonesha mpenzi wako kwenye mitandao ya kijamii, wewe pamoja na mwenzako Lavalava, ukiachana na wasanii wengine ambao wako WCB, wao mara nyingi wanashare wapenzi wao. Wenye mwezi kama huko Loki flani hivi. Hao wako wengi sana pia. Hapana, mimi niko tu na maisha yangu na mimi. Sasa pia kuna hiyo story nyingine kwamba inaonekana kama vile mzee unacheza nao wengi sana na ndio maana sometimes unashindwa kumshare yupi ni yupi. Amna, pako ukimwona mtu anamuita mpenzi wake hadharani na kuonesha kwenye jamii, tayari ana uhakika naye cha kwanza, alafu pia anahisi yupo mikono salama, yuko sehemu sahihi. Kwao mimi leo hii siwezi nikabugi au nikakurupuka tu nikaanza jamani mpenzi wangu na huyu nayo, wakati sina uhakika na hicho kitu. Time will tell. Sawa. Katika nadekezo hiyo hiyo, umeimba kwanza kwa hisia sana, umeexpress feelings zako sana kwenye that record, by the way, ni moja kati ya ngoma kali sana. Asante sana. Lakini kuna ile line ambapo unasema misi na gari. Uliachana naye kisa gari and now this, sasa hivi uongozi wako umekupa gari. Gari ilikuwa ni moja kati ya sababu. Mara nyingi
tambo wewe bwana, mbona unakula na unalifukua huko? Ni hivi. Mimi nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe kwa jamii. Kuna baadhi ya watu hususan wenzangu na mimi, unaweza kujikuta kitu tu kidogo tu kinakufelisha kwenye mahusiano. Pesa, gari, hata kama una kibodaboda chako, unaweza kumbeba leo kwenye bodaboda yako msichana wako ukampeleka sehemu, lakini kesho akafika mtu ana ST tu akamchukua. Kwa hiyo nikisema mimi sina gari, nilimaanisha kwamba sababu mimi nilikuwa sina gari, hata kwenye video nilionyesha sababu mimi nilikuwa naenda kumnunulia tu msichana wangu zawadi za kiasili. Kuna saa pale kulikuwa na michoro ya tembo. Kapita mchizi tu na gari yake, kasimamisha, kachukua namba, kanua. Kilo safi kanakula mzigo. Kwa nikagundua kumbe kumbe sababu sina gari. Ndio maana yake hiyo. Okay. Sio kwamba eti niloachana nao wameniacha kwa sababu sina gari. Lakini inawezekana pia. Okay. Kuna posti yako ambayo uliposti July 9, uliposti picha kuna mtoto fulani hivyo moto sana. Ukawa kama umembeba, umemnyanyua hivi juu, umeficha sura yake. Na watu wanasema wewe ni mpenzi wako, though unamficha na nitaendelea hapo mbele. Lakini ukasema kwamba story nzuri, hadithi nzuri ya mapenzi ndio huwa inaanza hadithi mbaya katika safari ya mapenzi. Ndio huwa inazaa. Na hadithi mbaya inayozamisha penzi ndio huwa inazaa hadithi mpya nzuri zaidi ya mapenzi. Yeah. Na hapa ikaonekana ni kama vile story yako wewe ya nyuma ilikuwa ni mbaya, ikaje ikazaa story mpya ya mapenzi na huyo mpenzi ambaye ulikuwa umemficha, umemgeuza kwa nyuma, umemnyanyua juu hivi, inaonekana ndio mpenzi wako sasa umeshapata. Ndio story hiyo ambayo ukaamua kuishare kwamba yule ndio mpenzi wako kwanza, na hadithi zako za nyuma zote zimekuwa ni za wewe kuteswa mpaka ukampata wewe, ukasema acha wewe nimtangaze kwenye ulimwengu wa Instagram kwamba ndio bebe. Kwanza mimi sina bahati ya kuwa kwenye mahusiano ambayo nitadumu nayo. Yaani sijawahi kupata bahati ya kuwa na mwanamke ambaye ananipenda nikakaa naye kwa muda mrefu. Yaani nina changamoto sana kwenye mahusiano yangu. Kwanza naongoza kwa kuachwa. Naweza ngasema hivi. Kuna gundu kama lavalavu. Sasa nahisi hivyo. Sasa sijuaje kuna sehemu ninakosea, lakini napiga show safi kabisa. Kabisa yani. Kila safi kabisa yani. Nasimamia mchongo vizuri. Sasa sijajua wapi ambapo nakuwa na fail, ila nahisi pengine wakati hujafikia wa mimi kuwa sehemu sahihi au kuwa na mwanamke sahihi ambaye nahisi ndo nimeandikiwa. Yeah. Ila bro, asilimia ya nyimbo zangu nyingi sana ninachokiandika nimekimaanisha. Na kinahusiana na wewe? Sio sana, ila pia kinaweza ikawa sana. Oh yeah. Sawa, yule ndo alikuwa mpenzi wako? Hapana, yule ilikuwa ni video vixen, anaitwa Mulki yule. Mulki. Yeah. Ah. Umejaa? Hapana. Umekuja. Hapo kuna story nyingi sana kwa Mulki by the way. Na inaonekana kama wewe na Mulki mna chemistry sana, mna vibe sana hata kwenye video. Hata kwenye video umejiachia sana. Unanipata? Dakika ya pili sekunde ya 33 kwenye video yako na Dekezwa. Unaweza ukajua ni kitu gani ambacho mlikifanya wewe na Mulki? Dakika ya pili sekunde tu kiss. Kiss. Tangwe. Ndio umekaa pale mzee. Hapana, Mulki ni rafiki yangu. Pia naweza kusema ni unaweza kumkiss. No, ni shemeji yangu pia, kwa sababu boyfriend wake ni rafiki yangu mkubwa pia. Chukua hiyo kama utaki basi. Eti shemeji unamkiss shemeji, inawezekana. Hamna, si tulikuwa kazi pale. Na vipande lakini vilikuwa vingi. Yeah. Sio tu hiyo moja ambayo mimi nimeiona. Lazima zipigwe take nyingi ili kuchaguliwa moja nzuri. Anakuruhusu kabisa unamkiss? Si tulikuwa kwenye kazi bro. Tulikuwa kwenye kazi. Instagram itaongea tu, vipande vitavuja anytime soon. Mnaanzaga hivyo vipo rafiki. Lakini mlikuwa mna vibe sana wewe na yeye, na watu wakaanza kupigia mstari kwamba sasa hivi Mbosso ana date na huyo modo ambaye ni Mulki, by the way pia ni actress. Nadhani kuna vitu vingine anafanya. Yeah. Na ukiitazama hiyo video, mlikuwa mna vibe sana. Mlikuwa mna ukaribu sana uliopitiliza. Hata ile time ambapo mbo kama ameenda kutazama wanyama hivi, pia kulikuwa kuna matukio tena mengine yanaendelea. Na kuna sehemu kama mko kwenye yale maji yanaporomoka pale, kuna vitu vingi sana vilitokea pale. Kikubwa ni kutengeneza kazi ambayo ilikuwa nzuri kiasi kwamba kinachoimbwa kifanane na matukio. Ndio tulichokuwa tunakifanya. Wimbo ulikuwa uko romantic. Kwa hiyo lazima na sisi kidogo tujipindue tudondoke humo, ila sio kwamba mimi na Mulki tuna mahusiano. Hapana, mimi Mulki ni rafiki yangu mkubwa sana. Tunashauriana, tunapiga story, na aliamua na alijitoa kwa kiasi kikubwa kwenye kazi yangu kuhakikisha inaenda sawa. Yeah. Asa jibebebe, embu jibebebe.